Shule ya sekondari Loyola kutoka manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2019. Mradi huu ambao umekuwa ukiendeshwa na shirika la Great Hope Foundation umekuwa na lengo la kuwapa wanafunzi fursa ya kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi hauonekani moja kwa moja darasani. Sehemu kubwa ya mradi huu imejikita katika kuwajengea wanafunzi ujuzi wa kijasiriamali. Katika Uwezo Award 2019, shule hii ya Loyola Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya shaba, yani Bronze Trophy, baada ya kuwa washindi wa 15 kati ya shule 100 zilizoshiriki mradi huu kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani? Mradi wetu uliitwa Believer Foundation. Katika mradi wetu tuliweza kufanya vitu tofauti. Na vitu tofauti hivi tulivyofanya vilikuwa vingi, tulitolea kwenye zile 17 goals za UN. Tulichukua zero hunger, no poverty, sanitation na education pia. Kwa katika kufanya haya, sisi tuliamua kwenda kutembelea vituo vya yatima tofauti na pia kutembelea watu ambao hawana uwezo. Tukawa tunawapatia mahitaji tofauti kama chakula, kiwemo unga, mchele, sukari na vitu vingine kadha wa kadha. Na tulifanikiwa kwenda kutembea katika vituo vichache hapa Dar es Salaam, ikiwemo Umra, Tuyata, hivi kama Magomeni, chingine kipo Mwenge na cha Kinondoni, na kingine cha Sister Teresa kipo Burahati. Sisi kama sisi tulisukumwa kufanya jambo hili kwa sababu tulijua jamii ina uhitaji mkubwa sana. Lakini jambo kubwa ambalo limeweza kutusukuma kufanya hii na tufanye vitu vingine, sasa chairperson Hans Komba, yeye kipindi anasoma alikuwa anaishi Magomeni. Pale Magomeni pale kidogo katika watu walikuwa mzunguka maeneo pale, kwani wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo hiyo jambo likawa na muuma sana. Akawa anakuja kutuambia watu wao, kwani tusifanye hivi. Kwa hiyo tukajikuta sisi project yetu sisi ni kwenda sana kusaidia watu Magomeni, Tuyata na Umra. Katika kupata fedha ili kuweza kukamilisha mradi wetu wa 2019 wa Uwezo Awards, tulifanya kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kwa kutumia fundraisers. Tukisema fundraisers, huwa tunajiorganize kama kikundi. Tuna kikundi chetu ambacho kinasaidia watoto yatima, kinaitwa Believer Foundation. Kwenye hii Believer Foundation tulinunua vitu tofauti. Tulikuwa tunauza vitu tofauti kama cheni, tunatengeneza bracelets hizi tunaziuza, ambazo hizo bei unakuwa tunauza bei ya juu zaidi, ambazo profit ambayo inatoka katika hiyo hela ndio inapeleka katika kukamilisha mradi wetu. Na pia njia nyingine ambayo tulitumia ni kwa kuuza bidhaa za vyakula. Tukisema vyakula, kuna bidhaa mbili ambazo tulikuwa tunauza. Ilikuwa kuna kitu kinaitwa custard ambacho ni kama ice cream, ila inatengenezwa kwa njia tofauti ambayo tunaweka matunda, ambazo hizo tulikuwa tunauza, tulikuwa tunapitisha katika ofisi ya watu, tunatafuta center au katika maonyesho yote au matamasha kuja tunauza. Na pia kuna vitu vinaitwa tacos, ambazo hiki ni chakula, a Mexican food, ambapo hii hapa sana tulikuwa tunapitisha katika ofisi za vyuoni, katika center tofauti za kula, ambapo kila profit ambayo inapatikana ilikuwa imepewa katika kukamilisha mradi. Na njia nyingine ambayo tulikuwa tunatumia ilikuwa ni hapa shule katika njia mbili. Kuna moja talent show, ambazo katika talent show kwenye kitengo cha fashion watu walikuwa wabidi atoe hela kiasi cha 500 ili kuweza kuhudhuria maonyesho. Na pia katika shule huwa inaonyesha movie kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, ambapo hela ambayo ilikuwa inatumika ni ile 500 ili kuweza kuangalia movie ile. Kina hela ambayo ilikuwa inapatikana pale ndio inapelekwa katika kukamilisha mradi wa Uwezo. Miradi yote tulipata kiasi cha 196,000 cash. Ndio iliweza kukamilisha kila kitu cha kwenye mradi wetu ili kila kitu kiweze kwenda smoothly. Je, changamoto gani walizopitia katika kutekeleza mradi huu? Kuna changamoto ambazo tulizipitia. Ya kwanza kabisa ni muda. Nikimaanisha muda katika kumanage muda wa shule, na as you know huo muda tulikuwa tupo shule, so muda wa kuweza kufanya project na muda wa shule ilikuwa
inatuia vigumu kumanage iko kitu, kwa sababu timetable za shule zilikuwa zinaingiliana, maybe siku ambao tunatakiwa twende kufanya kitu. Cha pili ni fedha ambazo zingeweza kutusaidia kufanya hiyo project katika means ambazo sisi tulikuwa tunahitaji. Kwenye upande wa funds, kwanza ni ile njia ya kuzipata na pia jinsi ya kuhakikisha kwamba tulizozipata zinahakikisha kwamba zina meet mahitaji ya hiyo project. Funds nyingi katika kuzitafuta tulipata sana changamoto eneo sasa. Kama mwenzangu alivyotoka kuongelea issue za fundraising. Ukiwa unafanya fundraising unatakiwa ujue kwamba kuna eneo ambao kuna watu wengi ambao wataweza kusupport kile kitu unachokifanya na wakuelewa unafanya nini, waweze kukusaidia kukusogeza katika kile ambacho unachofanya. So hiyo ilikuwa ni shida sana. Changamoto nyingine ilikuwa support kwamba muda huo sisi wanafunzi alafu unajua form 6 mambo mengi, kumwambia mwalimu kwamba tunafanya kitu hiki, mwambie mzazi kwamba tunafanya kitu hiki, akuelewa, kuamini na aweze kukupa support katika kile ninachokifanya, ilikuwa ni ngumu. Changamoto nyingine ambayo tulipata ilikuwa ni usafiri. Project nyingi ambazo tumezifanya na fundraising nyingi ambazo tumezifanya ilikuwa ni nje ya shule. Ilikuwa inatubidi tutoke eneo fulani na kwenda eneo fulani. Kuweza kuwapata au members ambao wangeweza kufanya katika kufanya huo mradi ilikuwa ni ngumu kutokuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati tunafanya mradi nilifikiria kwamba tutashinda, kwa sababu nilikuwa naona kwamba tunachokifanya tulikuwa tunatoa nguvu sana. Hivyo kwa nilikuwa nafikiria kwamba hiki tunachokifanya kitakuwa the best. Ukifanya kitu chochote lazima uwe una positive mind. Sisi tunafanya mradi tujue tutashinda. Kwa sababu gani? Tulijua wengine wanafanya miradi. Ndio, lakini mradi wetu sisi tunaofanya tunaenda kugusa maisha ya watu. Tunaenda pale kugusa mioyo ya watu. Unapomsaidia mtu leo kitu kidogo, kionekana kitu kidogo kwako, yeye anakiona kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kabisa tujue tutashinda kwa sababu kubwa ambayo tuliona sisi hapa ndio tunaingia katika jamii. Hatutachukua kitu katika jamii, lakini tutapeleka vitu katika jamii. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi niliona kama itatupelekea kushinda. Kwa hiyo baada ya kushinda nilisikia furaha sana kwamba okay, nimeongoza watu, tumeweza kupata bronze medal. Kweli mimi hapa. Just made me feel like somebody else. Maybe I did something unique. We did something unique. Kwa hiyo I felt so happy during that project. Maybe binafsi sana. Nilijisikia furaha, yani sikutegemea. Yani hata kama hicho ile position ambayo tulipata sikutegemea, yani kwa nilijisikia furaha sana. Yani niliona kama vile na mimi mchango wangu umeweza kuleta mabadiliko. Jambo gani unajivunia kujifunza kwa ushiriki wao katika mradi huu? Mimi nimejifunza kwamba kila mtu anaweza kuleta mabadiliko katika jamii yake bila kujali yupo katika level gani au kiwango gani. Kama sisi wanafunzi ni wanafunzi tu ambao tumeona jambo katika jamii yetu na tukaona kwamba tunaweza tukafanya kitu na tukaleta mabadiliko kama kuleta furaha kwa watoto yatima, kuwaletea furaha, kwa sababu vile pindi tunavyoenda kuwatembelea, tunavyoonesha upendo kwao, wanajua kwamba kuna watu wanatupenda na wanatujali, na pia wao pia baadaye wakija kukua baadaye wanaweza kuwa na upendo ule ule ambao sisi tumeonyesha. Kingine nimejifunza kwamba kupitia miradi ya Uwezo Awards hii ambayo tumeifanya inaweza ikawa msingi mzuri kwa ajili ya kuandaa vijana ambao wataleta mabadiliko baadaye. Kwa mfano kama sisi tumepata experience kufanya mradi ambao tumeufanya na tumejua kwamba tunaweza, na tunaweza pia tukawashawishi hata watu wengine pia wanaweza wakaleta mabadiliko kupitia hii miradi. Nimejifunza vitu mbalimbali ikiwemo kushirikiana na wenzangu kunaweza kukaleta mabadiliko. Yani ukiwa unashirikiana na wenzako, mkiwa mnagundua vitu mbalimbali, mnaweza mkaleta mabadiliko kwenye jamii. Mfano, mimi hapa nimeshirikiana na wenzangu kwenye mambo mbalimbali, mfano kutembelea watoto vituo mbalimbali. Kwa jinsi vile tunavyotembelea, tunapeleka kama zawadi nini, kuna changes zinatokea kwamba tunawasaidia watu wengine, hivyo wanaendelea.
Swala jingine nimejifunza kwamba kujitegemea kwenye swala kama vile ujasiriamali, kwamba tukitoka kwenye maisha ya shuleni tunaweza tukafanya kitu kingine, tukajitegemea, tukawa yani vitu ambavyo tumejifunza shuleni tunaweza tukavichukua vikawa kama vile sehemu ya maisha yetu, kujiendeleza wenyewe. Nimejifunza umuhimu wa ushirikiano kwenye hiyo project, kwamba umuhimu wa ushirikiano, kwamba kila mtu aliweza kutenga muda wake, japokuwa masomo yalikuwa tight na tulikuwa form 6, mtu aliweza kutenga muda wake ili hiyo project ambayo tulitaka kuifanya iweze kukamilika. Vile vile nimejifunza umuhimu wa uvumilivu kwenye project hiyo. Kila mtu alifanya kazi kulingana na kazi aliyopewa, kwa kila mtu alikuwa mvumilivu kwa mwenzake. Kwa hivyo basi, kupitia uvumilivu na ule umuhimu wa shirikiano, hivyo ni vitu viwili vya muhimu nilichojifunza kwenye Uwezo Awards mwaka 2019. Nimejifunza njia mbalimbali sasa, like kuna fundraising ambazo zinahusiana na kupika. Sawa, najua kupika, ila kuna vitu vingine sisi, kuna watu wengine ambao like huyu ana uwezo huu, so like ile project imenisaidia. Kuna kujifunza sio kupika, sio kuna kitu tacos hapa ametoka kuongea, nilikuwa sio hiyo Mexican food. Nimejifunza uwezo wa kuongea mbele za watu. Ninaweza nikaongea hata na like 800 people and still be okay with it. Naweza ngani kama vile napiga nao stories, naweza kaa kuwa kiongozi mzuri, kwamba mtu yote anaweza kaa kiongozi pale endapo yeye mwenyewe atapoamua. Kipindi nafanya mradi huu, kuna vitu vingi sana nimekumbana navyo, na vitu hivi vimeweza kunijenga, na pia swala la umoja. Pia hii project inasaidia umoja, kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya kitu peke yangu mimi. Lazima nimwambie huyu. Mimi nikienda kutembelea watu, siwezi nikabeba mizigo yote peke yangu. Lazima nishirikishe watu. You need almost 10 people. Unafanya fundraising, huwezi kununua peke yako. Mimi personally nimeweza kupata uwezo wa kuwa mvumilivu katika kuorganize kitu chochote au kukamilisha kitu chochote. Huwa kuna changamoto nyingi sana zinatokea ili kuweza kukamilisha hicho kitu, na uwezo wa kuweza kukabiliana na zile changamoto inapaswa sana kuwa mvumilivu. Mwanzoni ilikuwa kidogo kata tamaa na uache kabisa hivi vitu, ile tunaangalia kabisa hichi kitu ambacho kinakufanya huwa ni kwa manufaa ya watu wengine. Kwa hiyo ule utu inakupa ile nguvu ya kuwa mvumilivu ili uweze kukumbana na shida zote na vitu vyote ambavyo vinakurudisha nyuma. Kitu kingine ambacho tunajifunza ni katika ujasiriamali, kwa sababu ilibidi tutafute njia tofauti ili kuweza kupata hela. Tujifunza jinsi ya kuallocate resources, minimize expenditure, jinsi ya kuweza kupanga vitu vya kununua, tunanunua kiasi gani, jinsi ya sehemu za kwenda kuuza hivi vitu, na jinsi ya kuongea na watu ili waweze kuvutia wanunue, ili kuweza kupata hela, ili kuweza kukamilisha mradi wetu wa Uwezo. Imejengea uwezo ambao hata sasa hivi ukinipa kitu fulani, project fulani, naweza kumanagea kuanzia sijui hela, sijui unatakiwa ufanye kitu hiki, uende ukafanye kitu hiki. Najua kumanage jinsi ya kuwashawishi watu wanisaidie katika upande fulani, jinsi ya kudeal na watu, kudeal na muda, kudeal na budget ya vitu vingi sana. So Uwezo Awards imenijenga katika kuwezesha kwamba nakuwa mimi ambaye nipo leo. Pia tulifanikiwa kukutana na mwalimu msimamizi wa klabu ya wanafunzi iliyofanya mradi huu, na alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu. Wamejifunza kujitolea kwa sababu ulikuwa ni mradi ambao ulihitaji zaidi wajitolee pia kiubunifu. Nadhani walikuwa wana jambo ambalo lilikopo la kusaidia, kwa sababu chochote walichokipata walienda kusaidia jamii. Watoto yatima waliwatembelea, walinunua nguo, walinunua vyakula, walinunua sukari, wakaenda kwenye vituo kadhaa kutembelea na kujitolea. Kwa nadhani hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi kwangu, namna ambavyo walikuwa wanaguswa na jamii, hususan watoto yatima. Na huu ndio mradi uliowapa wanafunzi wa Loyola ushindi katika Uwezo Award mwaka 2019. Squad 1!